Mwenyekiti wa kitaifa wa kamati simamizi ya mchakato wa BBI Dennis Waweru sasa amedokeza kwamba saini zilizokusanywa zimetimia milioni mbili. Haya yanajiri huku naibu rais William Ruto akisisitiza kuwepo kwa makubaliano kabla ya kura ya maamuzi, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Steven Leto. Katika mazishi ya mamake mbunge wa Bahati Kimani Ngunjiri, naibu rais aliendeleza kampeni za kutaka makubaliano kabla ya kura ya maamuzi. Wanatafuta sana vile ya kugawanyisha watu. Kuwe na kundi hii, ndio wapigane na kundi hii, ndio kutokee hii. Hapana, hapana, hapana. Tutafute mahali ya sisi wote kutembea pamoja. Katika maeneo ya magharibi kaunti ya Busia, ngoma ya rege ilitamba huku magavana Wycliffe Oparanya, Sos Peter Ojamong na waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa wakianzisha shughuli ya ukusanyaji saini eneo hilo. Kama ni safina ya Noa, sisi sote kaunti tano za magharibi huku viongozi wote for the first time tuko barabara moja. Kaunti ya Wajia nayo iliendeleza shughuli hiyo katika pilka pilka za kuhakikisha kuwa mswada wa BBI unaungwa mkono. Nasema Wajia sio mahali ya watu wale wa watermelon. Leo wanasema hii, kesho wanasema hii, hata wajielewi. Usiku wanasema wana support, mchana wanaenda kusema oh sisi hatu support. Mwenyekiti wa taifa wa mchakato wa BBI Dennis Waweru akitangaza kuwa wanatarajia kukusanya saini milioni tano kufikia Ijumaa. Kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka naye akiwaongoza wabunge wa Wiper katika shughuli hiyo. If we get to 5 million we would be better and happier if this can be an inclusive process of all Kenyans. Let Kenyans know this is not a contest between former Prime Minister Raila Odinga and Deputy President William Ruto. This document is bigger than Raila Odinga, than Uhuru Kenyatta, than William Ruto. Steven Leto, Runinga ya Citizen.